Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa VPL, wameendeleza vema kabisa kampeni yao ya kulitetea kombe lao la VPL kwa mara ya 4 mfululizo baada ya kuikandamiza magoli 4-0 JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri, makao makuu ya nchi Dodoma. Ni ligi kuu Tanzania bara ambayo imeendelea kwa siku ya leo Jumapili, ikiwa imeendelea kwa michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa baina ya wenyeji Biashara United katika dimba zuri kabisa la sisi Mkirumba jijini Mwanza, wakiwakaribisha walimamiwa kutoka Manungu mkoani Morogoro Mtibwa Sugar, ambapo Biashara United wameshinda goli 1-0, goli pekee likiwekwa kimiani na Kevin Friday mnamo dakika ya 9 kipindi cha kwanza. Mchezo wa pili ulikuwa baina ya mafande wa JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, ambapo wenyeji JKT Tanzania walikubali kipigo cha magoli 4-0 kutoka kwa mabingwa watetezi Simba Sports Club, wakiwachanganya mapema kabisa kwa kufunga magoli 2 ya haraka haraka. Magoli ya Simba Sports Club yalifungwa na Kagere mnamo dakika ya 3 na Mugaru mnamo dakika ya 6. Kagere akiingia tena nyavuni dakika ya 40 kipindi cha kwanza, na hadi mapumziko Simba Sports Club 3 na JKT Tanzania 0. Kipindi cha pili ilikuwa ni mbilinge mbilinge na gonga safi kabisa na burudani ya kuvutia katika dimba la Jamhuri Dodoma, likiwa limetapika mashabiki. Ni Luis Miquissone aliyepiga shuti kali kabisa nje ya 18 na kuiandikia Simba Sports Club goli la 4 mnamo dakika ya 54 kipindi cha pili. Hata hivyo, Miquissone alionyeshwa kadi ya njano baada ya kushangilia kwa kwenda kuwapa mikono mashabiki. Kadi hiyo ilizua maneno kuwa alifunga goli la kikatili ambalo halikubaliki. Kufuatia mzozo baina ya mashabiki wa Yanga kuwapiga wale wa Simba hivi karibuni, Simba wao walikuwa waungwana kweli kweli, yani kwao ni amani tu. Mashabiki wa Dar es Salaam Africans kati ya umati wa mashabiki wa Simba walishuhudia burudani bila kupigwa wala kusutwa na yoyote. Ushindi wa magoli 4-0 unaipeleka Simba Sports Club kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na kuipomosha Dar es Salaam Africans iliyokaa kwa muda baada ya kuifunga Coastal Union magoli 3-0 hapo jana. Simba nao huenda kakao kwa muda katika kilele cha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, kwani matokeo ya Azam FC na Mtibwa Sugar ndio yatakaoamua kiongozi wa ligi katika mzunguko huu wa 5 wa ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.